Hapo nyumi bado bado. Nyumi bado. Hapo nyumi bado bado. Nyumi bado. Akina mama msipande hapa juu, rudini nyuma. Rudini nyuma akina mama tafadhali. Vijana msipande, inatosha, inatosha. Jamani, rudini, rudini nyuma. Hata mkipanda hapa juu bado hawasaidii. Bado hawasaidii kwa sababu hamjaruhusiwa kuingia dukani. Rudini nyuma. Huko tunapiga waidi. Sasa hiyo wewe nali kazi yako inatoa nyumba. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.